wala ba menji ungalizi wa tuku fwa Facebook FM ndika yao mstahamidia ngamrudunga wa harma ya malahu wa tuku fi hanyu asina mna mesaj mtiti kaya yao ngarjom bitema kati hanyu sha hamara ya saye kaya yao si ufana video wanu sikaruna bazi partajewa sha video inu ngadhimu ipartajewa hawinji iwasuile madhoma nambali nambali wapasi wao nile suala dinu tutasa maika mtu kama unu wasi ule wale mivumbabi wa kana rika ufana msafara alhamdulillah rabbil alamin rasuli wa salama salimina kabati shumu mnashu zanungu alhamdulillah rabbil alamin shali suala njuka ufani direkti inu wanu ika yao njashida na stahamili hati masihu wala njashida na alaha ya wakana ngaduka unja direkti wakati fulani hiliri mlaheni shari njia na tenari njia hautungu Holiho ni zajiri harma baina hizi bahari za Ngazidja hindi la mwali na nzuani ya hivi deti ya baada zaidi ya 20 ya reka wanurizamba o wanru wa 8 wabadi ngwe dunia na 6 wana watiti mungu ni mwandu wananekaya o wafariki kaya o ngabo fami au ngabo mbabe kaya o hakaada ini mdumisha hahi nuwana o wanawe ndi mshaka mziro hafu wakwa mjoka na wu umsiba mziro shai havuku imbaba huwana nesuala linu hena usiku ngalrejeio hena usiku kapsubira mezi miili rahabwe jarora videte harma zebahari zinu ikaya o imasikitivu rilu nanda wakana baini ya Ngazidja uhenda mzuwane uhenda mwali yomi mpa 30 minuiti utulama nuhenda wenda mwali kangoro hoshindini au kangoro hoshindini wende nzuani zinu Ngazidja wajau homa vudhama na ufanishi hao harama ima ze wizara mbali na mbali nene suala linu kalijanda leo wazali alora isi ondo tujole wana hii uka sambabiri yao ikililu habiri yao ikaya o yende aka haku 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 wali wa mwali wenjilu kore gaze videti zinu hawenila mwali wangazdo urenga chaondo walo haku haku leswala lunga lijawa sababu tena ukara bienvenue ya mwali ujangazija au Ngazidja kwa mwali ilo 30000 francs au ilo 40000 francs ale simple ha na maisha madziro kayao mbukana ushinda hunde bi imagine mdulona wana warar mbaba na mzadze ani na tsabangi famia wandu watsana hena mndu mzima yabanzwa libe 30000 francs ale simple heda wenda mwale wenda nzuani kama nao uziro wa swala madalino okay emana ono lengo ziko sokaswa na kuzibia za mvio zino andi na hiyo jukumu ya serikali ya ukati haki leo yinu msafara mempa 20 minute wa Ngazidja uja wenda mwali au Ngazidja wenda nzuani au nzuani wenda mwali wambe biongo 30000 biongo 40000 ale retour ngi la demo 80000 au 100000 francs na huu mshahara wa mwezi wa funksioneri na ngatoka kama ndo wenji watoshi la ura 100000 francs yemru ama ndo ngo kwa yeshije ni swala lenu ngebidio ngedi gozo ndo akenzo afanye assist watolele swala lenu bali ni swala lo jangu lenu ni swala lo jangu hena usiku hadi sinda yenu riono sambi hajabano hajabango fanyo poro ya nzuani ya shindini uenda mwali ya urubeni wenda nzuani ya naporajake wala ibisailishe umzungudio wahe mabiria hamna wakafabina kwa ujuo wano ibarinama jinu ya waswiti ikililu haja hamna wakafabina hafunye matu sawanu wanu waja mwini baraka handisa poru handisa nyumba tartujua ininda huvi waswinda huvi inyumba yu yungwa ukanze wa hamu mji wa shindini hamna wakafabina proje yu reje lingoni hata mpaka ndabani kejaparo timu leo yinu zinongozwa suli daraja nziro kabisa yende namna yinu hatandibu wa komoro bu serikali bu madhamana yendo toka na rdo shinda rdo vazen kandu hondo mijini rebe mi hono matanga abunga mjo wona zen tuzinu wa dro dro wale wa baishindini wa beurobe na baka batiru sa vide tuenda hula o wandu wa wandu ko uzunguliaje o wandu zi wana ko baleze vide tuzinu ko fana marshi ya mwali na wandu ka uyeshije haru maswala madadinu
wanendo ngoti waka serikali mtu haruma ntumbi ili haruma mezi mili mamenga mbao shindini wakandu ba shindini kanga wana plan B shaka mtina plan B hauka ezanviyo gizu hali ze biyo danviyo gizu hali ha kawatira ya ujo shinda kawatira ya ujo shinda ya ringi avyo banu wenda mwali au ya ringi avyo banu wenda nzuani hebe hiyo ngali yao imbaba wikao hafi wana kanja wana nai tambo mbisi wala wana waile wana wararo mfikiri mbisi wala mana mzimani mrumishe ne ya kumbani na rutu imagine emana uo hajoliba 30,000 francs imbaba alibe 30,000 francs imzazi ya kamziru alida alibe 30,000 francs tena na muimagine kuhamandizo hamru toshina una majana mailu siku lisu alalinga bidule hafidishe waja uwe madhamana bali na bali mtijue mabanga mfoze nkandu au mjue mabanga mbiyo mwono atanga Trose, nunguzo shi lera janziru. Wani tuka uladhi mweberamu, isimbantini lanzi wakati ula. Yutuka uladhi mwanurizamba we sirkali watu la komunike ofisiyeli. Ya uwe mwono atanga, armweze nunguzini, wenge juu toshe komunike hiyo. Timpaka mweze nkandumdu hanu siha. Ha? Timpaka mweze nkandumdu hanu siha. Ngeladhi muo, warengwa mezuiri, juu sahile shemaraya. Se biyo davyo. Se kerahisi, kwa na ujua ima jirika avyo. Ha? Wajua sani zi wanuwa anu baka bati papati shwa. Ha? Ngabidi wa kerahisi. Lewe mimi raya mtiti, nituwa na revenu. Zo shina nti nze biyo, nzi netu wa giri la 30,000 francs, tujua zishinda. Lewe yinu wajawo. Kitubini mga baka gambenu mabaye shindini. Awa mabaye urobeni. Ha? Awa mga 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 kontrole ntumili. Ze ntumili zibire. Ze ntumili zibire. Bahir ni bulo wanodo fo bahir ni namenu hatandi ha eba ni kam mono haya ni kam huzi wa ni kam yani kam jana ngo zimdiza woni kwezi madhamana bali na bali na zinu kam siondoka na zinu tizazali leo da yeti zinza hemara isipia wa biraya zema waziri pia wa birabu hena mdunge na fumvu harmani swala dinu hawakaze video tizinu kazani sio zama leo gazi zamao gazi zamao kwa zamao kanzo angalie hiyo video ya lamushini ni jom Ijonga yendumali, auyo videti yomeli yala wanzua ni ijonga zija, haruma mna ispasi mtiti, mna ispasi mtiti, wati mbaba mfono mtsundaru wa mtsu nine. Ha? Yomna, wani, mtuwa mnika nganzo miliari, miliari shiri na miliari mungu mirandaru. Yoti mpaka eze miliari za kawanda za wawo ila pita alel marufu. Ha? Watujoka waka namna, kuyo miliari nzime, tujo shina ifanye namna ya utasekurite, ya urengeza. Baina ya nzuani uja shindini, au baina ya mwali uja shindini. Yukutu saa mayezi njii, yukutu saa raiswa dawu ulaidea ujuse umli makartala. Wana mayi watiti. Wana mayi watiti, wakumo lisu ala ziru. Na muimajino wana sita wanuafarikia, wana sita wafarikia. Raisi mwotu usuele su ala lino salu mwamine zingu. Na doba kwa hanti mawaziri, bwana raisi gaudhamana arama lisu ala lino. Ika hubuli ya nsika lomu sajaja. Mbule mawaziru wangu aliso msajaja ngo ujuzi soso ni mwamnezi mngu. Ankori nufuwa nisi dema kato ndo mbaka wako vati ma vice president. Abaha inu ndo ura isi nda wawache kusina vice president. Wandu wanome wako aja vote wa shangu wanome. Wende wamba huu vote wanu wako mori. Wadu wabanga we raisi. Wana jukumu kuu harmali suwa lalisa ina raisi. Hena usiku usha hasige tungu kanda inu. Wandu wanani wakamidi, wandu wanani wakamidi. Na muimajine fami inu. Rema na remana mzaja kamziru. Na muimajine wabu wakumu, risu ala ziru. Hei, na halema nzo wa mungu bali zisu ala jangu. Wakari sina wandu wala shawiri wanu. Munga mjo wane sirkali, wadu hafidiha, zentuzinu, wende shindini, urobeni, zambilansi, polisi kejo tabazwa iho. Mfumu wakamukomori, ankuweri mfumu wakumori mdu kajishu anzao. Mkomori yudu waza raka. Mkumurika jimdwa mdadambi. Mkumurika da poroshele ya mpakazi mundera nzika nomba ahe. Mkumuri mpakazi mundera nzika nomba ahe. Shango juona. Lewondi, leo mfumonti, wakwa mfumdaru, wanuka juu diwazi. Mfumdaru, wanuka juu diwazi. Mfumdaru, ngojuna nuka juu diwazi. Kana hindi kili ya hatu. Karjana nungu zirafilisha wa. Karjana nungu ziriliza wa. Karjana nungu kaya unga zirikazo ifuwa. Wadu hafili anesi ya zaigo. Wanangu wa juhafidi hazalina la wazalina njie. Wanu hafidi ya hunu hunu. Sha zinu zinu ziafidisha we mara inya zinu. Zirema we shambi zinu zikome ya we mara inya. Kawatu jorongo wa juhu saiduku.
kabatu tujia na solution, kabatu tujia namna, usahilisha, eba ni mlona ze mali, mkatu ndanda huwe ni bushini ya wenda morisi, yenda hula mna bato mwema, ha? Wa ujoba la mdu diminu itiba mwali, nchindi ni wenda, wenda nda huwe ni, wenda mwali, kumjuji, kamtuna mfane bure, na mtuja mlibisi, odio kamvi, yungi yu 30 mil fran, na mtufana 10 mil fran, anuwa tu huja pashie, na waka mwaza mdi msere hunu tina mabunga mbae hunu. Awanu kwa jolo pashi ya mama pirati. Wakaka watu ujo shinda. Nesu alati doka unwa bae shindini wa bae urobeni. Nesu alati doka unwa bae urobeni na shindini. Awe nesu alati doka unwa bae wabae huwani. Nesu ala ngebidua unwa ngali yeze. Ze kumpanyi da vyo zinu. Asi ilo manu. Wanduwa juwe za baribe ya anvyo. Pri anvyo lwena mnaimu. Kili hama mdungu pashu wanu. Hani. I ale returu ya mwadi uja manu. Ujo tinze biye ale sempra dar salama. Enga mwena u 30 minuiti. Au 20 minuiti. Ya mwali uja Ngazidja. Ale retur. Natomba makati uji wangaba wafona ata 40 mil. Makati ukuru par sabi hata makati ujuhi hata 45 mil. Makati ujuhi hata 30 mil. Changa mi imagino ka ale retur. Ha? Ya hunu uja hunu. Natomba 60 mil. Mwudunda biye ale sempra ya mwana dar salama. Ha? Awenge. Tika hujani shemeze banu hajiku rambesi mara inye wako mwore ukana turo se turo turo se turo zenongozo suli daraja nziro idaraja iwa suli nungo nziro swafi ihawake tinyangu ihawake tinyangu harumu ya mferi ya shindini inu mwono juzi na uvide tizazama wandwani ama ini redi ama mafiti ha. Rende hama mafiti, hama zinu ya numa vahaba ya nota pa hama tujo lida. Hani hama tujata nambe hama hina, hama zinu zijavu, zijavu za suananga ubarini. Hena usiku hazo tu kanda inu. Ha? Hena usiku. Relatu wana nyasi, relatu wandu zatu, relateze arami za hatu, relateze mali, relate na mimajini. Ye mbaba we mutuka umutuka uyeshije mbaba we litora mulinu. Ne daraki. Idaraki nga joiri hawa kwa rinufuwa iraisi wa indaula. Kuna ujo utasa jina raisi. Hakuwa ndio hanti mawaziri. Kema waziri wao. Kwa tushina wabirileza nungo zinu. Ya chukumu ya hawa. Habungo joona. Sirikari nge joha manu. Haiza jiri. Ribomu na tanga. Shabunga riba yao. Shindina urobe. Ngo joona. Chowoli waka ndio angalize kumpanyi zinu. Hakuwa ndio tungeze ajali zizi jiri yu. Lize kumpanyi davyo zinu. Wanduwa juwe sabuzi. Kama mwenye sirikani mwarambukana. Haa, siripuwe mafura. Siripuwa jao. Risisi zefure. Refenjao. Kisha kwanza unangali alamweze biye. Haa, ambiko plashe hitwa. Yosa wakahula maure gojomano. Ngolibu biye ya manu henda. Maure ujamano. Maure ujamano. Haa, maure ujanzuani. Yao nzuani udangazija. Yao ngani. Kweli nisu ala jangu. Niti suala jangu, buo la kabladimu kwa dihena mdu. Ha? Yafanya mesaje umeshambu kana, haa. Narizenga ningosi. Narizenga ningosi. Na muimagine wena mneri suale nila jiri. Awange, chakanzani kemleha ku. Chakanzani birili mbabi. Kasa tifana daka zinji. Chakanzani birili mbabi uhusu, umsiba mziru. Wajiri harma ze bahari. Husu. Evidente ya kahanzake yubalondu shirini. Na wala, da prezo informasyo rulunizo nge mkini hoka ni yabale evidente. Hadeklarika yabalondu kumena watanu. Ika mazi mangaleze evidente hizo. Yusu ti evidente hizo walu sekirito kayonti. Shaa mungu kupashiyo ni mbika tinashua tena. Mbika tinashua. Mbitiparu pasha evidente hiyo. Tukantande mwali. Chakanashua. Mtu aminu kara esi adu njua naratu hamba. Mtu njia harma. Umshahara haa. Anartuonda harma de rayu. De rayu tolo hena usiku yinu. Wajihani sezao. Kwa minister de finance. Ikashi dati mzimu wa minister. Mwishinduha undu de rayu. Ya emiliari ya erayu. Tishai hani da ayoche. Wabiri wa minister de finance uenji yao. De emiliari ya erayu. Ikartu bulo kebeke de erayu yinabu kana haa. Ya erayu ya unu maha. Merifane namna. Ya urengeza. Ya baini ya shindini huda. Mwenda mwali, narifanya namne sirkadi, ahodipara sosiete prive, wajewanu, wajewa asure transporo, ya hunu henda hula, ahulambe maranyi wakomori, wakire sosiete hao,
ikakwa na ujwa radua samizi wakawande banda dinu anjo kiri mubei na temna meli njewa mjina mbiga msa elishwa komori ndende mwabano kata msasani wakakanjiga mpetsonda hobe anjo kiri anjo kiri wake mundua shini na hule videti aji awenda hule mna meli mwema yaji ya jasa mizu hata ya rdia fanye bie 50 mili au kana hena mna sirka lwa juja msamizi che sirka lwa kwa na porsche na wano kana awane mruwezi ni wafanyao zinungu sahilisho ya mruwezi ni wafanyao zinungufanyo na mna usahirishe maraia wakale ntisu ala la aza lila seerse bae ya wanda wala mwezi wakamruju kana wando harmwezi mruwambe ngudu mwali mruju kana harmwezi akane wana mshanda mwali watu nabwa kaba nunga mla fiyezi haubeidi baduwe nazo hamba ubeidi ni ntisu ala wakanga remawaze katule mazali lila tuso ntima mika tujue bando bi ujuka hundungu msafara unu hapo nge ntukandani bili lembabu mfahusuo ye videti kaya hundi ya zama ika wandu wa nane duwa lo ofisiele makatenu kawafa ika wana sita monsi mili ndaru nensangu monsi mili ndaru nensandadaru wana sita monsi mili ndaru nensandadaru wanga mwazu monsi mili ndaru nensandadaru wana sita wabadi ngwe dunia ibaka mbaka na wahi abadu kaji ani ibaka mbaka na wahi abadu kaji iruwe makatenu kaji ya kane mdumishe ya kamziru, ya kanane mana. Wahafa harumele kafanyinu, iba uungeje. Ha? Iba uungeje. Hewe, mkabuleshe waka mungu tuka waziri leo, mujuru hawaziri. Ikiliweka raisi, nukati raisi. Maudu mzulunga japawa, maluhu jangazija. Mbalueshe leo mwisu. Aho ntuvumbua, wafo maurehe na usiku, ntuvumbua. Ntuvumbua. Watinazi hali ndiro za hema pompie. Au kanati mabenu karna. Unuwa sarahe ntiri. Na mtudu mangala amade iko zepu. Iko zepu kwa tina statu. Iko zepu kwa jana statu. Kwa tina statu. Iko zepu msharaha au karantimidi. Kwa tina mai. Kwa tina walonisho. Na wadu wambu wa hifadho maraia. Kwa tina mituel dosante. Kwa tina hata manungo toka yonzi. Eka mtuone ani. Wanwenti inu. Wanwenti mpaka mdo ndo universite. Au kane back plus 10 au kane back plus 20 ngeu joke ntinge ndo nai anti pake ke ngoto koti lable na karavati ya rouge ngeu shido joke ntinge ndo nai timpaka an intino ngoto ka ani kutwangala na mentili ha e kam tso ani mbona twangala na mentili na mle maisha dio kilo mfima jana marandaro kilo kula majana jao bye Che sirkaleza hao wajua samize maraia wa sasane wa hamze mba haya warangeze mali wa jaze ilu ware jay tena ilu ware jay kama imagine raisi uliwa 17 million hafanya msafara mzima tobaze ntungabi ya ka Faransa insomenia ka Faransa hena usiku ari yani kwa 8 million za mapesa kama imagine mapesa upi watu ndende lega sio pia mapesa hatu tanga au atungo ndio ware jay wao chatinda si Ranzi barata na bantu kabatse mvitsi simefonyo arumenti inyo yone sa ukweli kwa nondo wa uzo nenti watungota pare neze pare neze la wizu awe parenge po atamba gudro waje bantu wa hamna na maternity wa hamna jo hamna jao wa walibe ze salary ba ze sa kabatse badili sha na ze hunde si wa komori au kam komori kajishu anzao mkomori kana uparu maruhe mato mpaka hasa sonti ni mwele kafu Na horole maji halamuha, ngeo katuwa nkiri joreje kawale manadamu. Ha, mkumori nemna hii, mkumori kajishwa nzao. Kwa tuudi waza, pia. Ha, kwa tuudi waza, watu kamala kabla jenu, na unumusuba mziru. Unumusuba ikawe kutuka uladimu eberamu, eberamu isihe. Eberamu yanti, tuka uladimu isihe. Humusuba unu wajiri. He hawa inu yajiri. Mwanyo nazo kateza jira taba inu, esirikali watu daza. Wajua urongowa. Kanjaba kwa na urongowa, jukiri warongowa. Kisha tuka uladi mwakatinda uwo uwo. Na serikali wazihe nizu wakanizu. Wajua nganize nungo zenu. Kisha. Nisu ala ulunga harumai makati ya jawari. Tukandari birile mbabi haufubi. Husuli tangalinu. Bibi humu honu watanga. Rabie mara ya wakana. Turo setro. Zanongozo wa shindara janziro. Yetabati ihonde yada. Wanga mjo uwona. Jusa ziduku, shakambia na fude jibu lilo jojo haya, ya huyo wa nguwafi wa ya boya, ya famia, umemra tuhundamna, shawa,
serikali kwa tu droa vizi nkandua wali magaru wabe mkono watanga chwa kumjuma ya bae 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 na zinu wa mzabu wanko nifuwa kana zinu kartula umazali wa echi akukabu wabili mara isi yabo na rambe zu wafanya harama suwala mandalino nge waje wala umuwa ni mdoma upoza mtu kama la jana mtu kama la jana mtu rambe zu mafanya ngejiri la umuwa shaya wana rambu sisi ndo wanu tena imana sisi wanu wanu tena kwa ndo lune ezi leo inu imana sisi ndi yao jama pia salamu asantum wa iladika.